Yes, familia, mambo vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Paul Lucas Polu kutoka Dodoma, Tanzania. Namshukuru sana Mungu kunipa nafasi tena kurudi hapa kuzungumza na wewe. Jambo kubwa ambalo ninalifurahia zaidi ni kuona umefungua video hii ili uweze kujifunza. Inadhihirisha namna ambavyo unatamani kupiga hatua zaidi na kutafuta maarifa. Naomba ni wewe pamoja na wewe mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa. Moja kati ya wadau wa shule hii au moja kati ya wanafunzi wa shule hii aliniuliza swali kuhusu maana ya vocal warm up, na nikasema nizungumze na wewe kwa upana kidogo ili uweze kuelewa maana ya vocal warm up, lakini pia ufahamu faida hizi tatu ambazo zinapatikana kwenye vocal warm up. Ziko faida nyingi, lakini nataka nikupatie faida tatu kwanza, na natumaini kupitia hiki utaanza kutilia maanani kwenye swala la vocal warm up. Kwanza, vocal warm up ni nini? Vocal warm up kwa Kiswahili ni upashaji wa sauti. Sawa. Kama namna ambavyo wana michezo huwa wanapasha misuli kwanza kabla ya kuingia uwanjani, hivyo namna ambavyo huwa tunapasha sauti kwanza kabla tujaingia kwenye uimbaji. Sasa upashaji wa sauti uko na faida nyingi. Sawa, ambazo huwa zinapatikana. Nipenda nikuonyeshe pia namna ya kupasha sauti ili uweze kuelewa, then ni kupatie faida hizi tatu za upashaji wa sauti. Ziko namna tofauti tofauti za upashaji wa sauti. Namna ya kwanza huwa ya kubamiza midomo, yani namna huwa tunafanya, unaweza kufanya kama namna ambavyo milio ya pikipiki huwa inakuwa. Kwa hiyo huwa tunapasha sauti kwa namna hiyo, lakini pia kuna namna nyingine ya kupasha sauti kwenye maeneo tofauti tofauti. Na nitakuwekea tena hapa video ya upashaji wa sauti moja kwa moja ambayo itakusaidia. Sasa nikupatie faida hizi haraka, nisikupoteze muda wako mwingi sana. Faida ziko tatu za upashaji wa sauti. Faida ya kwanza kabisa, inakusaidia kuweka mwili wa sawa. Au misuli ya mwili sawa sawa kabla hujaanza kwenda kuimba. Faida ya pili ambayo inapatikana kwenye vocal warm up, inakusaidia kuondoa uchafu kwenye koo. Baada ya kula vyakula tofauti tofauti na vitu vingine tofauti tofauti vilivyopita kwenye koo lako, unapofanya vocal warm up au unapopusha sauti, inakusaidia kuondoa uchafu. Faida ya tatu na ya mwisho ambayo nataka nikupatie, inakuepushia sauti kukwaruza. Sawa, kwa inaondoa hali ya sauti kukwaruza katika uimbaji. Kwa hiyo ukienda kuimba, sauti yako itakuwa safi na yenye utulivu. Hizi ni faida tatu tu ambazo nimekupatia, lakini ziko faida zingine lukuki ambazo zinapatikana kwenye vocal warm up. Kwa hiyo nakusisitize, kabla hujaimba hakikisha unafanya vocal warm up kwa ajili ya kuwekea mazingira yako vizuri ya uimbaji na utafanya vizuri. Unaweza kutafuta na mimi kupitia 0656 07 26 96. Mungu akubariki sana.